Hawa wengine ni wakanu. Ngoja baya yake. Lakini si yeye mwenye unajulikana mengi ila ende kuliko mwenye hapa hapa anajibia. Kisho, kisho ikisha. Unajua? Unajua watu wanasema aje? Unajua watu wanasema aje? Buseki watu wanapenda. In fact hata mimi na support Buseki. Lakini the problem ya Buseki sasa akikuja na aseme ati hakuna kitu atataja huko juu. Dani. Buseki, tutasupport Buseki kama atakuja atuambie. Suti mwenyewe. Suti anasema aje? Kwa maana amekana nani? Pole na Suti. Suti anatuambia. Suti anasema kama mimi bado niko hai. Buseki. Atupangui. Anasema juu. Hata sahi unaunda bana yako. Unaweka Ruto kando. Wewe bande hii. Yeah, anakuja kutuambia nini? Kama hakuna Ruto nyumbani. Buseki atutaambie. Meupe. Buseki asimame sisi tunaambia. Una? Sisi tunaambia kama useme Ruto full kwanza. Weka kwa lance. Full. Tulia kwanza ndugu yangu. Hiyo pressure yako punguza kwanza. Full. Tulia. Padie mai. Sisi hapo kwa roho ndugu yangu, kwa roho. Huyu sasa ndio kwa roho. Enda pole. Atakuja atuambia ati hakuna maneno ya juu. Enda pole. Kwa sababu nani? Hakuna jambo pole. Hata kama wewe ni wanani sasa zile unalia huko unasema baba juu. Baba ni chini. So msikuje kulipanga kuna kuna nini? Hata pole. Hakuna pole hapo. Si tunataka juu Ruto. Chini vitu vingine. Na huyo utuambie kitu gani? Nani huyo anakuja kutuambia? Heri mtu mwingine angetuambia. Wewe toka hata enda. Mishira aliambia watu yake, mimi yeye alipigiwa simu kutoka juu.
juu unajua tu ni wapi si ndio akaambiwa so wewe si unajua Sofia tu ni wapi endelea endelea si kwa Ruto ni kwa mkubwa pale akapigiwa simu akaambiwa akapangwa yeye alipangwa kwa sababu president alikuwa anataka watu wa hapa kina Chepkut kina nani unasikianga Chepkut anasemanga mimi naongea na president direct na hivyo ni venye ataanguka Chepkut ataenda nyumbani hivi venye ataenda unasikia vita ya mwingine na anakupanga sasa Mishira aliambia watu yake mimi nilipigwa tu na mimi ni mtu nimeinvest vita yangu mimi hapa hakuna venye nitakataa nitolewe niwaje vita yangu kesho bana tuongea naye Aja, kumamwa ene kumamwa kumamwa mama kule hapo kwa barabara. Nani atafanya hicho? Nani mimi sirako sawa. Vitu nimefanyia. Mimi sirako bwana unakuja kuweza mimi sirako. Hiyo. Unajua kitu yenye ilisaidia Mishira. Yao unajua kitu yenye ilisaidia Mishira. Mishira siku nyingi wazee walikuwa pale alienda. Alienda. Oh, tuna wazee. Eh, alienda pale. Hapo kataa kwenda. Mishira atasema ati mimi niko hicho ama Mishira sababu analinda vipi yake yenye ameinvest hapo unaona na hiyo ni kitu watu wameelewa lakini sasa wengine hapo wanaruka wewe sikuja bwana useme ati nini uniambie saa hii wewe ati unaamka huko Nyanza na usipige huko Nyanza unaje kuchapa mtu ya mwili alafu wewe jamaa ndikizaka mwili bwana hapo bwana sio mimi hata saa hii nikienda hapo saa hii sema hiyo story dararudi hapo mko sasa Na kwanza mimi naweza asema mtu kwa sababu hiyo unamjua. Vijana wasitumie vibaya. Sio sitaona nini nachegeta muhimu. Sema baje kale. Ambia jamaa. Lakini huyu tumezoeana naye. Huyu hata ananiambianga asimie hata kwa sababu market ndani. Azimio. Oyo hata fadhali mtu mbaya ni Caleb. Mimi siwezi chapa mtu. Caleb Caleb huyo hawezi kusamea. Kitu kingine inanisumbua ni eh? Niambie ati mimi niende hata flax ati meeting ya kuzeki aweze kusema ati tu ni nani? Si tunamfukuza live. Toka enda. Kama usemi tu ni nini? Toka. Eh, wacha baba aitwe baba. Unajua mimi kwa siasa huwa anatitoaanga na naongea. Mimi uwezi sema kitu atinanivumilie. Najua sasa ningeenda hapo, mimi natandiko mbaya. Lakini vijana kusumbua vibaya. Haya kutumiwa. Wale kutumia vibaya. Mimi jamarago ni mwaega uti mwangalia sera za mtu. Sera za mtu. Huyu amekula lunch, amekula lunch. Nani? Amekula lunch. Atatumiwa. Nikwambie, nilisimama MC siku ile na tu jamaa na kiwa. 1000 kweli na sanunua. Yeye namba hapo. Nilia namba. Nilikuwa namba 4. Yaani na mkiwa kwa hiyo. Hadi jaribu by the way. Out of 10. Unajua wewe unajua hii yangu nilikuwa na watu 5. 5. Na hiyo hadi kuna 10 sub locations. Sasa kwa sub location moja na hata 5. Wewe ni kitiam. Arang ma usungeamka tena. Mwambie alaka hiyo hiyo. Nende. Ungeamka tena. Lakini ya Ruto mimi. Mwambie gani basi baba amekataa. Lakini agawa na. Hii watu ya kuzimia hii mimi na tena watu ya kuzimia. Anaenda agawa na. Mwambie gani basi baba amekataa. Kwa sababu pigia chelili mkataa kupigia wote moja. Lakini mimi. Mosea atatoa gari. Mimi kwanza nikwambie. Wote moja gari gani nini? Yeye kutembeza hivi jamaa. Mimi hapa wote moja ajeniingia ndani. Anaweza kuwa agawa. Ajeniingia. Kuna mwenye anaweza ingia unaona? Kwa sara. Unaona kuseki? Useki hata mimi na kusupport hapa. Ngoja mtaki upatie Useki. Useki mtaki. Sasa unajua kwenda kama sawa. Lakini shida yake simu nani? Hadi chama. Chama. Nataka suti. Hapo ndio mtagawanyika. Lakini Useki anachukua. Useki ananitoa mimi. Useki anafanya kwa sasa. Maskini leo sasa anakuja kaangalia. Kinyi kwa sababu mimi sio itipendeza.